Gidecek Ede. Gidecek Ede.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، أما بعد. Watukufu angazija kwezi wakamilifu wahumji wambuni daho jitukufu nalijilia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwezi raha nejaka tababano ngowo mze wahangu alhaji Ahmada Mwinyi ngamwanzo ntekelezi handali ya ukaya Abdullahi waliwa mwema hazaliwa uharuma mji wa Mbuni shawi uhawo mbude na mandaza na kombani ya bajini na nyumazaha haizo kwezi mnyezi mgu hamrumilia weyazalabanu hamrumilia daho jitukufu. Insha Allah Ta'ala nijuka mafaka naye nefami. Insha Allah Ta'ala. Insha Allah. Hakala Abdullah. Mnyezi mgu hamrumilia daho la hefami ya Adam Asimba. Nefami ya Adam Asimba. Bawanu tena subuhi. Leo Le famille vous la savoir. Yada Masiba. Iyo mruka ikabidi ya jicho. Hakika. Bomba ni sali. Nitashe carton le hensia bo bale bale wa ngwa ti yo la samdo kili do tisha. Le tama wa jambi. Le hensia be. Aba sayi mtanda na doko. Bomba ni hensia wa shebu. Hai sokos. Ni mabu bali mada. Bora mbua ye fami ya Adam Asimba. Ya wonga bo ye fami yam yam semsa ndo homa. Homji ni moroni. Ndemsa ndo homa homji ni moroni. Homji ni moroni. That is siwa moroni. Baba hanga. Yamo. That is siwa moroni. Ya bo ye fami. Ya marehemu, Mnyezi Mungu ajua mrehemu hanjema, alimla nao, efami alimla nao, Mnyezi Mungu ajua mrehemu hanjema. Tasiwasi. Suwa mbudu. Ngamo, efami kwezi. Na mtoto tuma hamdani. Ya mkwezi. Bwana harusi. Bibi harusi. Bwana harusi na bibi harusi. Weza wa waswini. Na kwa mwa haswini hasalama. Nga wepami. Yali wa mwaha. Epami yali wa mwaha kwezi. Epami yali wa mwaha. Epami yali wa mwaha kwezi. Yali wa mwaha kwezi. Kama ya fami ya marehemu maulida afundi. Ya fami ya maulida afundi kwezi. Kama ya fami ya madam ya marichai. Madam marichai. Gabo ya mbaba waifuba shema ya nao haruma le jijina salimani says mhanda anigoyi mhanda anigoyi kila mhanda anigoyi saibu tayungu saibu tayungu mbaba waifuba shema ikawo enya mkabini muhasuni haukanya saibu tayungu.
when you join Jema, when you join Jema, please. Say the time is far. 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 The Katsijao, or another one, Maha, Yabo, Murejeli, Yamanahangu, Ali, Hassan Ali Maha. Ali Nabi, Yapu, how Malaji, Yapu, Ali Nabi. Na kasimu ya puha wa mwana wa mwana Ya ukaya wallah ya rande yangu nene daholi nende mfumbi le tangwa inshallah hukama mjua namna wakatulio na namna wazee walio hukaya simamia ukaya owana wahele daholi nu watendelwa ni dahalani na dahalani na dahalani nasaji yamo Rawan Boko, Gamwajua, Ustadi, Supermoma. No. Monsieur, how Kaya, Supermoma, what you mean? Mary, no, Mary, Maud, no, shower, Hi, Locus. Gamjua Kaya. Well, you man, our Baraka, in La Hiwani, wherever. How Kaya, how Mawan will tell? See what Tendeza. Vanu, Gamino Wasaya, Haukaya, Omjiwa Buddha to whom? What is that? Hatendelwa ni Al-Yamin ni Amin.
Bashiru. Hatanda Lani Futisadi Muhammad Madamante. Hatanda Lani Haji Salim Namji. Hatanda Lani Mr. Himsa. Haji Salim Namji first. Haji Salim first. Haji Salim first. Let him go. Taimu Yamkaya Haja Yapanya Geneo Laubeha Yamahari Yabdinahi Baraka Ikao Yokawaida Banugam Jokaya Vanuza Pami Nazimuwa Banugam Jokaya Marufu Marufu Ahmad Amaru. Uo mlemini ya shuhudi inu. Na? Ha? Banu sema handa. Banu sema handa. Aukaya. Banu punda mswari kebala au. Punda mswari. Ha? Punda mswari. Donyo. Ani mswari ya natea kinipia. Hala kuhindi. Emalaho yaho anaume realizu sheda
The Malahoya one washer, realization, and a magunishana, and so on. Wafahala, Wamando, realization, and a magunimara, and so on. Wafahala, Wabili, realization, and a magunimari, and so on. Maulida, Safara, hospital, realization. Et ma j'ai bien réalisé ce talent. Et ta servine réalisé. Et gendarmerie réalisé. Zawiya. Zawiya Zombini réalisé ici. Plaque. Réalisé. Plaque. Equipe ya mji realize usi hili na guni ya tole. Mkalimani kwezi, nikemabashi mbada. Mkalimani kwezi. Mkalimani. Mbabashi waroziwa. Mkalimani ya. La mairie réalise oui. De Chama à Changoshao. Réalise oui. Zili. Boshao. Boshao. Pulasi realishiwi. Chef realishiwi na gunia ntole. Afuleri realishiwi na gunia ntole. Mele koho la homra wa mtangani realizu zine na maguni. Mararu ya ntode. Mila wa mtangani. Majirani ya homra wa mturi realizu zine na maguni maili ya ntode. Majirani wa Mbasabena realizuzi nina maguni maini ya tole. Allahrehemu kukwada halani realishiwi na guni ya tole. Na hundi ne mge uchua wa maru ya hiyo henda. Majikolo realishiwi na guni ya tole. Tu as dit la terre réalisée une agonie en tôle. Sadia, Wali Omaha, réalisée une agonie en tôle. Fatima Mzem Samba Homa, réalisée une agonie en tôle. Mama Kele, Tregali, realishiwi na guni ya tole. Batimahali mhandani. Batimahali hamjini mhandani, realishiwi na guni ya tole. Alawi ya toibu, manamiswa saidi zizili na guni ya tole. Alawiya Taibu realizuzi nina guni ya tole. Alawiya Taibu. Mhandani. Maria Mamhudini Mhandani realishiwi na guni ya tole. Maria Mamhudini Mhandani realishiwi na guni ya tole. Maishata Mhandani realishiwi na guni ya tole. Mamaishata Mhandani realishiwi na guni ya tole. Masura Mhandani denamna yu. Masura Mhandani guni ya tole na realishiwi. Mazal hata Muhammad Ahabudu realishiwi na guni ya tole. Mazal hata Muhammad Ahabudu realishiwi na guni ya tole. Makamali realishiwi na guni ya tole. Makamali.
Makamali Baraka, rialishiwi na gunia nzode. Zohara mshinda, rialishiwi na gunia nzode. Mama Abdurrahmani Malibana, Mama Abdurrahmani Malibana, rialishiwi na gunia nzode. Maisara. Mama Mustakima, rialishiwi na gunia nzode. Mama Jabiri, rialishiwi na gunia nzode. Mama Zahara Madi Adamu, rialishiwi na gunia nzode. Mama Haji Maulida Fundi, rialishiwi na gunia nzode. Arafa Madabdallah, rialishiwi na gunia nzode. Mama Hassan Abutohu, rialishiwi na gunia nzode. Fatumia wa Madaibura, rialishiwi na gunia nzode. Masalwa rialishiwi na gunia nzode. Mama Manamina gunia nzode na rialishiwi. Fatima Bekele rialishiwi na gunia nzode. Mama Nomani rialishiwi na gunia nzode. Mama Nomani rialishiwi na gunia nzode. Mama Sule Bakari rialishiwi na gunia nzode. Sofia wa Haji Madamwinyi gunia nzode na rialishiwi. Mama Halilu gunia nzode na rialishiwi. Mama Busurini Madi Adamu rialishiwi na gunia nzode. Epare ya Kartala zizi tano. Epare ya Kartala rializizi tano. Le kodi primary rializizi raro. Inude kwati. Inunde Fatiha ne wasuli hamba bashiwa. Le chenayo kamini rirumia rializi himajana mfukare. Insha Allah Taala gargonde mpumbili gargonde kwa se sabu shahese mbe. Insha Allah Taala.